watu wa Bondo mjambo? Mjambo tena. Mimi mkiniona hapa nimetumwa na Wamasai wote. Na Wamasai wako Narok, wako Kajiado, wako Baringo, wako Laikipia, wako Samburu, wako Marsabit na wako Bondo. Na Wamasai wameniambia nikuje niwahakikishie wote ya kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa president wa tano wa Kenya hii. Ile Wamasai wamesema na Wakenya wote wasikia hii. Sisi hatutaki watu ambaye hawana heshima. Juzi tumesikia hii watu wa Ruto wakitukana Raila. Kweli hiyo ni heshima? Hiyo si heshima. Na mimi naongelesha Wakenya wote wa Mount Kenya, msikubali watu ambaye hawana heshima wakuja wajaribu kusema wataongoza hiyo nchi. Hiyo tumekataa. Si tumekataa? Hiyo ni upuzi mtupu ama namna gani? Hebu sema hiyo ni nini? Upuzi. Hiyo ni nini? Upuzi. Heshima ni lazima. Kwa sababu hatujai kusikia Raila ama hatujai kusikia Uhuru Muigai Kenyatta akitukana Ruto. Mbona yeye anamtukana sasa? Sio ni kitu mbaya? Msikubali watu kama hao wakuje. Ya mwisho kabisa na nataka kuwaomba nyinyi. Tarehe 9 mwezi wa 8. Kama Wamasai wamekuja kuhakikishia msijali Raila atakuwa, nyinyi mbona mnataka turudie kura mara mbili? Mtoke wote mpige kura ama namna gani? Si ndio? Hebu nionyeshe kwa mkono kama mtatoka wote. Okay? Haya, Raila wapi? State out. Sema Raila wapi? Raila wapi? Asanteni sana. Haya Masai. Umeona vile Masai ameongea? Na umeona amevaa shuka ya Masai? Na amebeba rungu ya Masai? Si mmeona? Bas, huyu ndio Masai original. Haya, si hayo Bondo oye. Sasa nataka kualika chairman ya budget committee ya bunge ambaye